Simu nisalimie wani nione hivi ndugu zangu watu wa Kondele. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Kondele. Asanteni sana. Tafadhali. Please. Asanteni sana. Tunataka asanteni sana. Tafadhali. Wacheni mambo ya kutupa mawe, tuanze tuache kutupa mawe. Sawa sawa. Tunataka tuheshimiane. Hakuna haja ya kupigana. Please. Hakuna haja ya kupigana. Tunataka tuelewane. Kenya ni yetu sisi wote. Nataka niwaulize wale wana wamenunua vijana kupigana mawe. Shame on them. Shame on them. Tunataka Kenya moja. Kenya ya kupigana mawe sio Kenya ambayo tunahitaji. Sawa sawa. Sawa sawa watu wa Kondele. Musikue na wasiwasi. Hawa wanaotupa mawe ni watu ambao viongozi wenye maoni duni. Kisumu hii ni Kenya, na Kisumu hii tutahakikisha ya kwamba tunakomboa Kisumu kutoka mambo ya mawe. Tell the leaders who have organized young people to throw stones. Shame on them. Tunaelewana?